Yo, mambo vipi, ni siku nyingine tena ukiwa na mimi Cruz Masoli, pembeni yangu yuko Sir Andrew au Mr. Andrew. Na moja kati ya topic ambayo tukasema basi mtani kwetu tupite nayo ni kuhusu show ya Kiredio. Kiredio ni moja kati ya comedian na vivyo ni muhitimu wa chuo kikuu. Kwa mwaka huu ameamua kufanya makubwa sana, ikiwepo moja kwa moja show zake ambazo alikuwa anafanya live talk. Na hivi sasa ameamua kufanya moja kati ya platform yake kubwa ambayo itakuwa Millenium Tower siku ya Ijumaa hii tarehe 1/12. Sasa niko na Mr. Andrew hapa kulijadili kwanza. Je, Kiredio kama Kiredio, Mr. Andrew, wewe kwa kumfahamu, unamfahamuje Kiredio? Kwanza kabisa, Kiredio ni kijana mmoja mpambanaji sana. Ni mmoja kati ya vijana ambao ni role model wa vijana wengi sana hapa Tanzania. Ni mmoja kati ya vijana ambao wanapitia magumu mengi ila bado wanaendelea kupambana. Kwa sababu kuna juzi wiki sio nyingi hapa ametoka kukutana na zahma ya kupigwa. Ila bado ameona asiairishe tukio lake ile. Kwa hiyo namfahamu kama ni kijana mpambanaji, kijana ambaye anazipigania ndoto zake, na ni kijana ambaye asiyechoka kabisa na asiyekatisha tamaa.